uchungu. Kwingineko, hofu na majonzi yametanda katika maeneo ya Nzeveni na viunga vyake karibu na mto Athi katika kaunti ya Makueni baada ya watu wawili kushambuliwa na mamba na kuuawa. Kama Steven Zioka anavyoeleza, familia mbili zilipoteza wapendwa wao na zimekesha kando ya mto huo kwa usiku mzima na siku 3 mfululizo wakitafuta miili ya jamaa zao, huku wakiwa na matumaini finyu ya kuwapata wakiwa hai. Huu ni mto Athi, mto ambao umegeuka kuwa hatari kwa wakazi wa kaunti za Kitui na Makueni. Familia mbili sasa zikijipata katika maombolezi baada ya wapendwa wao kuvamiwa na mamba siku ya Jumanne. Mmoja waliofariki ni mama wa umri wa makamo kutoka kaunti ya Kitui ambaye alikuwa akichota maji kabla ya kushambuliwa ghafla na mamba. Kuna mama mmoja alitoka upande wa Kitui ng'ambo ile nyingine akiwa anakuja kuchota maji hapa mtoni, na kwa bahati mbaya akawa ameshikwa na mamba na kuingizwa ndani ya mto. Kazi yake ilikuwa ni anachota maji anaenda anauza, alafu ndio huo na hiyo mto inafurika. Mamba saa hii ni nyingi. Alikuja akichota maji akashikwa. Sio mtu mkubwa sana, alikuwa ni yanga tu, anaacha watoto wadogo tu. Yule ako mbele ako kidato cha 4. Katika juhudi za kumwokoa, kijana mmoja kutoka kaunti ya Makueni aliyekuwa karibu na eneo hilo alijitosa majini bila kufahamu hatari iliyokuwa mbele yake, naye pia akanaswa na mamba na kuzamishwa majini. Yeye ni mtoto alikuwa anapenda sana kusaidia. Aliona huyu mama ameshikwa na mamba na akataka kumsaidia. Alipoingia kwa maji hakuweza kutokezea tena. Alikuwa anapenda kusaidia sana. Wakati alikuja kusaidia tu nyanyake kwa muda, hii ndio hii kisa ilitokea. Shughuli za kutafuta miili ya wawili hao zimekumbwa na changamoto, ambapo familia moja inatoka kaunti hii ya Makueni na familia nyingine inatoka katika kaunti jirani ya Kitui, kwani mto Athi ni mto ambao umejaa mamba wengi. Changamoto iliyoko ni kwamba maji ni mengi ndani ya mto, na pia kuna kuhofia wanyama pia, kwa sababu mamba pia wako na kuna uwezekano pia unaweza pata kiboko ndani ya mto. Kwa hivyo tunajaribu kadri uwezo wetu kuona kama tunaweza kufaulu. Saa ingine unaona ukija mtoni unataka kuchota maji, hujui kama mamba amekutegea hapa, unaongopa. Wakazi wengi hapa na viongozi wanalilaumu shirika la huduma za wanyamapori KWS kwa kile wanachodai ni kucheleweshwa kwa huduma za dharura wakati mashambulizi ya mamba yanapotokea. Suluhisho la kudumu lipatikane. Kuishi karibu na mto Athi kumegeuka kuwa kamari ya kila siku, na kila kunapokucha wakazi wanakumbana na hofu mpya, lakini bado wanashikilia tumaini kwamba siku moja suluhu ya kilio chao itafika. Wakazi kutoka maeneo haya wameeleza kuwa hata usafiri kutoka kaunti hii ya Makueni kuelekea kaunti jirani ya Kitui ni ngumu, kwani wale ambao wanataka kuelekea kaunti jirani ya Kitui hupita maeneo ya Kibwezi au kaunti ya Machakos. Kutoka hapa kaunti ya Makueni, mimi ni Steven Zioka. Na bila shaka ni taarifa ya kuhuzunisha.